Wazi DJ, wazi DJ. Unajua kuna hizi lottery games. Hizi akina tetemesha watu ushinda. Mimi sijaiona mtu najua ameshinda. Nyinyi mshaiona mtu mnajua ameshinda? Nani? Hakuna. Na wale watu ushinda kawaida kawaida inakuanga ni watu wa boda boda. Unasikia kinyajui ni farmer. Hiyo ni wasee wa kawaida. Kuna wale hawajaishinda, sijaiona kama wa mademu corrupt kizungu. Wikwendad, wifikad. Hawajaishinda. You can imagine akiwa hapo akiulizwa ulikuwa wapi anasema, I was just in my place with chilling with my chiles and then you guys pigiad me. You know. And then you told me I endishindad 500 Gs. I was like, you're saying what I will use with this money? Yeah, I'll just take my gas to blankets and wine, mingle and the sucker. Can I lia? You know, I've never seen a professor, engineer, Douglas Owino, win this thing. Najua kwanza, yeye anakuja anasema ile kazi yeye ufanya. I'm a pilot, but an engineer party time. You know, I was just in my house and you guys called me. It was nice to hear I've won 1 million shillings. Now, what I will use with 1 million shillings? No, not what I will use with 1 million shillings, but what I normally do with 1 million shillings. Apata. Hakuna mse wa ghetto ashai wini cash. Hakuna. Ati anasema, mtunguna ya. Mi nilikuwa tu nimetulize bay. Bay is maze. Sasa mshi wa mine akaniletea nangus. Kuangalia mbana yenyewe hata si menzei. Sasa mkaniambia mimi nimeshinda mita moja. Nikashindwa leo. Kwani ni Illuminati nini? Alafu anaulizwa, how will you use 1 million shillings? Kwanza nitaenda ile base ya kama, nishike muguksi ya nusumita. Maboys wote hapo kwanza, wakule. Hii nusumita ingine, hiyo ni ya Sprite na jugu. Thank you, I love you Nairobi.